Hey, nimekuwa nikikutafuta sana. Ndio mimi huyu hapa nimekuja. Eh, sasa hii ndio kazi yenye niko nakuambia. Eh. Eh, sasa niko. Unataka kutangaza hii mara. Eh, utangaze huko. Uh-huh. Macustomer wakuje. Ah, macustomer hii kiutangaza macustomer watakuja. Watakuja kwa wingi. Asante sana. Sasa hapa sijui utanilipisha pesa gapi. Najua utanikoga. Nilikuwa nimesema 10,000 tu. Utangaza tu 10,000. Ah. Kura 2,000. Ai. Unajua hii kazi ni rahisi. Si nikuongea tu, hata mimi naweza ongea. Kusema mara ni hapa kuja kwa mzee. Kura 2,000. Hiyo duka yako inaitwaje kwanza? Nyumba 10 Enterprise. Hivyo tu. Nyumba 10 Enterprise. Eh, sawa sawa. Eh, mimi nataka ku promote vijana. Fanya kazi. Hi guys, solo nimewaletea plug safi ya mawe, plug inauza blocks inaitwa Nyumba 10 Enterprise. Wewe, wewe. Plug, plug ni record. Plug ni nini? Fanya vitu specific. Kini kinini? Kitita, kirundo kia mawe, kia mahiga. Enterprise. Sawa. Duka Nyumba 10. Ichapwe tena irudie. Unauacha hiyo mchezo. Hi guys, solo nimewaletea kitita kia mawe, Nyumba 10 Enterprise. Wanauza mawe safi sana, mawe smart, mawe hata ukijenga nayo utafurahia. Hii mawe ni mawe moja classic sana. We, umesahau? Yeah? Lakini hizi vitu kwani uziki? Wabie, hii mawe ni gumu kushinda hii maisha. Nini wewe? Yaani kitu mtu customer akisikia atakuja kwangu, anitavute kwenye niko. Sasa ukimwambia hivyo, hata atasikia. We, hatutafanya kazi hivyo. Hatutafanya kazi hivyo. Sawa. Nitaitia mwingine. Fanya tena. Cut. Action. Haya basi mtazamaji. Leo nimewaletea mawe safi, kitita cha mawe. Mawe ngumu kuliko hii maisha ya siku hizi. Mawe kwa bei nafuu. Hautapenda kukinunua mawe na sisi. We are shooting bana. Ni nini? Sasa nini sasa? We, nimekuambia aje? Hii mawe ni yangu. Si umesema watu wakuje wanunue? Yeah. Sasa si ni mimi watakuta. Sasa wewe ukiwaambia wakuje, watakuja kwako. Eh? Hizi vitu ni ufanye venye nakwambia. Hatutafanya kazi hivyo. Lazima nipite hapo kwa kamera nionekane, watu wakuje kwangu wanijue. Unataka wewe ujulikane? Eh? Hebu rudia tena. Twende. Twende tena. Twende tena. Action. Haya basi mtazamaji, leo nimekuletea kitita cha mawe. Mawe ngumu kuliko maisha ya siku hizi. Hii mawe unaletewa na Nyumba 10 Enterprise. Mawe safi, mawe kubwa, mawe king size. Midie guka Nyumba 10 Enterprise. Huyo ndiye mwenye mawe. Nunua mawe na sisi, hautabadilika kamwe. Come visit us guys, nujenge a strong building. Till next time, peace. We, ati peace. Umepeana na bagu ya simu. Eh? Unaambia nini sasa? Tumemaliza sasa mzee. Kumaliza nini? Hiyo kazi tumefanya na wewe. Eh? Hauwezi kula 2,000. Tunagawana hiyo pesa. Tunagawana hiyo pesa aje? Ha, hiyo kazi nimekusaidia sana. Hiyo pesa kidogo hiyo. Hakuna kitu uliko unafanya hapa. Ati pius nini? Ah, wewe kwenda katazi yako hata wewe. Ai wewe, mnada, simnitumia. Nitumiani. Nitumiani hizo video. Twende wewe, achana huyo. Wewe nitumiani. Unatumwa na nani?